akisema peleka unapeleka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Suleiman alikuwa anafuata vitu wao wanaletewa. Sisi tulisoma juzi kwamba alikuwa analetewa na mataifa mengi, analetewa mameli, yamejaa dhahabu, yamejaa madola, yamejaa kila kitu. Sasa na yeye akukaa vizuri, alikuwa akijiandaa kupata huo utajiri. Akazini, akawa anataka majiko yatakusaidia nini? Majiko ndio mengi hasa ya kusaidia mwisho. Akageuza moyo wake. Akageuza moyo wake. Na nyinyi jana angalieni. Hata wa baba angalieni. Hao jamaa hao sio wewe, nasema wale. Nionyesha kumbe huku. Wale. Haya kugeuza moyo wako. Sio nikanyosha kwako ukasema mchungaji alininyoshia sikajali kazi. Unajua shetani naye yuko kazini bado hapo. Nasema wale. Hala sio wajukuu zangu wale pale. Mimi nawaona pale. Naweza kugeuza moyo wako. Bwana asifiwe. Amen. Hivi nikasema huko mitaani wanasema hapendi mtu hapa. Kinachopendwa ni nini? Pochi. Kinachopendwa ni pochi. Wewe jibaraguze tu na nini na kauli zako nzuri na kupenda sana. Nikiangalia na kuona kwenye glasi. Kama pochi haina kitu sasa hivi wakati wote hawezi wakupendi. Wanaangalia hapa pamefutuka kiasi gani. Hawaoni chochote, wanaona matambara. Hapendi mtu hapa, ni kinachopendwa pochi. Sasa sisi hatuko hivyo maana hawatatupata. Lakini wale ambao hawatupati wakiwa na shida, Biblia inasema adui yako wakiwa na njaa mpe. Sasa huna hata cha kumpa. Anasema wewe na mimi tunatofauti gani? Na afadhali mimi najiuza mpate hela. Wewe kujiuza hutaweza. Eti mama nani utaweza? Utaweza maana yake utaona ni Yesu wangu nimweke wapi hapa? Amina. Sasa tukomee na Mungu. Utajiri ni haki yetu. Sema utajiri na mimi nafikia kila nikiomba na Mungu ni shahidi. Namsumbua kweli, sitaki kuongoza watu maskini. Sitaki na Mungu atajibu. Kuna kitu kitatokea kwenye hili kanisa. Pigia Yesu makofi. Amen. Yesu alisema yule mjane alimsumbua yule yatima, nipe na mimi namsumbua mpaka kitokee. Sema nini? Hebu soma hiyo Isaya tena. Isaya 60. Turudi hapo nimalizie. Isaya 60:11. Sio nataka uruke uende mahali pengine. Wewe mkonisha mahali pengine. Iko ni Isaya 60. Kuna mahali nilikuwa natapataka zaidi. Anasema hebu soma ule mstari wa soma wa 14. Mstari wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa si waliotesa. Waliokutesa watakuja kwako kukuinamia. Watakuja kwako na kukuinamia. Wana wa wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata katika za miguya. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa mtakatifu wa Israeli. Safi kabisa. Mstari wa 15. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi. Fahari ya milele. Mwambie mwenzio fahari ya milele. Itakufanya, sio ujifanye. Ukijifanya utafeli na watangoja tu. Ulikuwa una kagari, ulikuwa una pesa, sasa hivi unakula nini? Unakula chipsi dume. Na ukifeli tu kimungu ndio utachekwa. Anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele. Waliokuchukia watakuja kuinama kwako. Sasa hivi mimi wanakuja. Baadaye mtanichosha. Mungu ananiambia sivyo ndivyo kuambia wapi. Na hapa wengine waliokukopa unamwambia nimekusamehe. Ukisamehe tu milango inafunguka. Malango yako yatakuwa wazi.
Mungu anataka mlango ukifunguliwa usifungwe. Kama unafungwa ni adui asiingie. Lakini kwa habari ya kuletewa vitu vya kimungu, mlango unakuwa wazi. Malango yako yatakuwa wazi. Kwa nini? Kwa ajili ya watu kuja kuleta vitu kwako. Ndio Yesu makofi. Mafanikio ni hakika ni ya kwetu. Hebu tusome kitabu cha Wakorinto. Sasa mimi nasimamia hiyo mistari, lakini kikubwa roho. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Sura ya 8 mpaka 9. Wa pili sura ya 8 mpaka 9. Sura ya 8 mstari wa 9 tu. Mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alipokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa maskini wake. Hebu mstari upigie sana, sio upigie makofi. Tutaabudu Mungu. Hebu pigie mstari. Unajua neema ya Mungu iliyobadilika, kwamba Yesu ni tajiri wa vitu vyote, lakini akafanyika kuwa maskini. Ingawa alikuwa tajiri wa vitu vyote, ili kwa ule umaskini wake utajiri wa kwake uje kwetu, tusiendelee kuwa maskini tena. Piga makofi kule kale hawaambiwi hayo. Anaambia pokea maji, chukua maji. Hiyo maji uhuni. Eti chukua maji na wewe kweli unachukua maji. Hiyo wanaokwenda kule vipofu maiti. Una watu kule Mshiba wananiambia ni Waislamu. Naambia upokeni, wanasema sisi tunakwenda kwa Mamposa. Naambia mnakwenda kufanya nini? Tunachukua mafuta. Sijui na mnajigombea sasa yanawasaidia nini? Mbona kodi zangu hata kuleta amleti wahuni. Sasa mmefanikiwa lipi? Sema kweli na kabisa. Niwaambia upokeni tu. Yule ni uchawi, yule kale ni kauchawi. Basi akisikia huko atasema ndio kauchawi. Si Biblia imesema amelaniwa mtu yule amtegemea nini? Ndio tuache mwanadamu. Mtu yule ategemea nini? Maji. Ategemea nini? Mafuta. Na moyoni mwake amemwacha nani? Ukimwambia okoka asema hapana, mimi nitakwenda kuchukua maji. Hizo ni baraka za Mungu kweli hizo? Yaani anasema hivi, Yesu alifanywa kuwa maskini kwa ajili yangu mimi. Ngawa Yesu alikuwa tajiri wa vitu vyote, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Anasema vitu vyote Baba amenirithisha. Sasa hakuenda nani? Sasa amemwachia nani kama sio wewe? Hebu piga makofi, maana unakwenda kupokea kitu. Ninakwambia iko fununu, unakwenda kupokea kitu ambacho ukutegemea. Ingawa alikuwa tajiri, alifanywa maskini ili wewe mimi usiwe maskini. Mimi niwe tajiri. Haya, Mungu anapenda tusiwe eti matajiri. Yesu. Tumesoma mistari hapa kwamba jihadhari tu unapopewa huo tajiri unautumiaje.